Habari marafiki, karibuni katika mfululizo wa kujifunza namna ya kupiga gitaa. Na leo hatutajifunza kupiga gitaa, ila tutajifunza tofauti moja muhimu sana kwenye gitaa la acoustic. Gitaa la acoustic au wengi wanapenda kusema galaton, ni gitaa ambalo mara nyingi halina mfumo wa umeme na linakuwa na hii drum au hii bode, hii ngoma ambayo inatoa sauti bila kuchomeka kwenye combo amplifier au kwenye PA system. Kwa hiyo haya magitaa kama unavyoyaona hapa, kimsingi yanafanana kwa size, yote yanaitwa dreadnought. Lakini ukiangalia kwa makini utagundua hili lina hapa mahali pamekatwa, panaitwa cutaway. Kwa hiyo nikiweka hivi kwa kuyalinganisha, utagundua kwamba hii nafasi kwenye hii cutaway na kuwepo. Na wengi wanafikiri labda ni design tu, labda ni urembo. Hapana, hii inawekwa kwa kazi maalum. Kama unataka kununua gitaa mojawapo kati ya hizi shape mbili, basi binafsi nitakushauri uchukue hili, kwa sababu lina hii cutaway. Kazi yake kubwa ni kukupa access au kukupa uwezekano wa wewe kuweza kupiga nota ambazo zinakuwa huku juu, tofauti na hili ambalo halina. Kwa mfano nikiweka kidole changu hapo kwenye freti ya 12, naweza kupiga mpaka 15, hata mpaka 17 kwa urahisi kidogo, hata huku mpaka hii yanaweza kupiga nota zote mpaka huku japo kwa kuhangaika kidogo, lakini mkono unaweza kupita hapa. Kwa hiyo inakuwa rahisi kupiga nota zilizoko hapa. Lakini kwenye hili gitaa ambalo ni kawaida tu, halina hii cutaway, inakuwa ngumu kidogo, kwa sababu unakuta huwezi, sio rahisi kupitisha mkono na kuanza kupiga huku, japo kwa kulazimisha hapa hamna. Kwa hiyo kwenye hilo gitaa jingine pamekatwa hichi kipande hapa, kikatolewa, ndio mkono unapita. Kwa hiyo kama unataka kununua gitaa la lisilotumia umeme la acoustic au galaton, na uko njia panda kati ya hizi shape mbili, ikiwa zinafanana, basi chukua hili kwa sababu ya hiyo faida au advantage ambayo nimekuambia. Asante sana kwa kutazama. Ikiwa una swali au maoni, usisite kuniandikia kwenye sehemu ya comments. Endelea kufanya mazoezi.